Diamond Platinum, the CEO wa Wasafi, Wasafi Media na Zoom Extra, baada ya unyamavu wa miezi sita na ngoma yake ya Wa akimshirikisha Koffi Olomide, msanii mkongwe kutoka Congo. Hii leo ameweka wazi kwamba anarudi na ngoma yake baada ya kunyamaza kwa miezi sita, na ngoma hii basi ni ya mabinti. Ameidedicatea mabinti wote wa Afrika, na ngoma hii ni hatari sana. Location ya video tayari wamekwenda na kushoot. Kwa sasa ngoma iko mikononi wa Diamond Platinum. Cha kufanya zaidi ni kukaa kitako muda wote ngoma itakuwa inaachiliwa. Kwa ufupi nikikudokezea ni kwamba Diamond Platinum yuko mbioni kuachia album ya kwake ambayo ataitambulisha kabla mwaka hujaisha, na ngoma hii ndio itakuwa inafungua mipaka ya kuachia album. Ataachia single, then tunakwenda kwa album. Wengi wanasubiri album ya Diamond Platinum kwa sababu itakuwa na maajabu mengi, na cha kushangaza zaidi utakuwa na ngoma tena nyingine yake akimshirikisha Inos B. Inos B ni msanii wa Kikongo mchanga sana, na ni machachari katika video zake, ana mbwembo za kucheza cheza. So baada ya kutoa Yope na Inos B na kufanya vizuri YouTube, kwa sasa anaachia brand new, na hii itapatikana katika album. So cha muhimu ni kusubiri na subscribe.